Idadi ya watu waliofariki baada ya kubugia pombe haramu huko Mwea Magharibi, kaunti ya Kirinyaga, imefikia watu 20 hii leo. Mkasa huo umemchochea Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki kutangaza operesheni ya kukabiliana na pombe haramu na dawa za kulevya kote nchini mara moja. Wananchi waliokuwa na hamaki walifika katika zahanati ya Kandogu iliyopakana na afisi za naibu kamishna wa eneo la Mwea Magharibi. Wakati ambapo Waziri wa Usalama Kithure Kindiki alikuwa anafanya mkutano wa dharura na maafisa usalama katika kaunti ya Kirinyaga, malalamiko yao yakiwa pombe haramu bado inauzwa katika vijiji vya Kianjogu na Kagio, na sasa imesababisha maafa ya watu watatu ambao walifariki walipokuwa wanapokea matibabu katika zahanati ya Kandogu hii leo. Mwingine mmoja akipelekwa katika hospitali ya Kirugoya kwa matibabu zaidi. Alikuwa mlevi sana, sasa alikuwa amepoteza hata macho. Haoni. Hata kama ni hizi bars, kwanza zifungwe. Wacha tukae bila kukunywa pombe. Wacha tukunywe chai. Tukunywe maziwa. Hii pombe hata sasa hivi tunaongea bado iko tu, Waziri. Wakati huo huo, Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki ametangaza kuanza kwa operesheni maalum dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya katika vijiji vyote nchini. Kindiki ameamuru baa zote zilizoko vijijini kufungwa mara moja. Operesheni dhidi ya pombe haramu ikiwalenga wasiokuwa na leseni na wanaotumia mihuri gushi ya mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA. There are people who have set up alcoholic establishments in the middle of villages, and this is what has ruined very many families. And going forward, as a national security policy, county governments will only license proper liquor establishments. Kulingana na Kindiki, vita dhidi ya pombe haramu itahusisha idara zote husika. Wednesday. Ndio wao wamefanya homework, hiyo licenses ya nini inapeanwa na county nini, tukuje tutangaze kunyorosha hiyo kitu yote, tufunge hiyo mahali yote. Kweli. Si namna hiyo? Na kama kuna ile inajulikana hata haina license, isingojee Wednesday, ifungwe leo saa 8 nikitoka hapa. Waziri Kindiki ameamuru maafisa usalama katika county zote 47 kuweka mikakati ya kutekeleza operesheni dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.